Najua watu wengi, kuna maneno mawili pengine watu hawaelewi. Watu wengi wanasumbuka sana na ile kazi mimi nafanya kama naibu wa rais. Na siwezi kuwakosoa sana kwa sababu mimi ndio naibu ya rais ya kwanza Kenya hii. Haijawahi kuweko naibu ya rais. Tulikuwa na makamu ya rais pale mbeleni. So we are having the first deputy president in the Republic of Kenya. Na wale hawajui kazi ya deputy president ni hii, mimi nafanya hii. So wawache kusumbuka. Na ninawasamehe kwa sababu unajua watu wengine wanasema mbona huyu amefanya hiyo, mbona ameenda pale, mbona amefanya hii. Kwa sababu hawajaona vile kazi ya deputy president inafanyika, because it is the first time, watakuja tu kuzoea pole pole. Kwa sababu kutakuwa na mwingine, alafu kutakuwa na mwingine, alafu sasa watajua kwamba kumbe deputy president kazi yake ndiyo hii. Kuna wengine vile vile hawaelewi Jubilee. Ndio unaona kuna watu wanasumbuana na mambo ya Jubilee. Mimi nataka niwaeleze, mimi na mheshimiwa rais, wakati tuliamua mambo ya chama ya Jubilee, tuliamua Jubilee kwa sababu siasa ya Kenya ilikuwa imesumbuliwa na ukabila na personality cult na ugomvi na chuki. Na ndio tukasema tutaweka chama ya Jubilee kuunganisha wa Kenya, kubadilisha siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya isiwe tena ni siasa ya ugomvi ama ya chuki ama ya fitina ama ya mgawanyiko. Na hapo ndio mahali tumesimamia. Wale wanaoamini ya kwamba, wale ambao wanasumbuka wakifikiria ya kwamba ati chama ya Jubilee pengine iko shida pale, pengine iko shida pale, ni kwa sababu hawaelewi Jubilee ni ya kazi gani. Jubilee si chama ya kushinda siasa. Jubilee si chama ya kura peke yake. Jubilee has a bigger mission beyond elections, beyond matters to do with politics. Jubilee is a party that is supposed to unite the people of Kenya. Mimi nataka niwaeleze wale wote hasa wana Jubilee. Jubilee ni chama ambayo ni ya Wakenya zaidi ya milioni 10. Na nia yetu kama wana Jubilee ni kuunganisha Kenya na kubadilisha mwenendo wa siasa katika taifa letu. Siasa tena isiwe katika misingi ya ukabila ama ubinafsi ama chuki ama migawanyiko. Siasa ibadilike iwe ni ya kuleta Wakenya pamoja na kulenga mambo ya maendeleo. Naibu Rais, usione mbaya, nilikuwa nakaa na wewe hapa na mimi najua wewe na Rais mlikubaliana tuwache siasa mpaka 2022. Ndio, lakini nilikuwa nakaa na wewe hapa, kila mtu anasema hapa 2022, 2022 unasema, lakini niliwaambia wawache. Makosa sio ya wajumbe, sio makosa ya hawa, ni hawa raia. Yeah. Ukikosa kusema 2022 leo na kesho, kesho kutwa unakwenda nyumbani. So utusamee, hata ukipata rais mwambie atusamee. Sisi pia tunachunga kura, kwa sababu unajua mheshimiwa rais, nyinyi mnasahau, mnafikiria Jubilee ni wewe na rais. Jubilee iko na members zaidi ya 8 million voters. Na kuna wengine tumerecruit, by the time next election Jubilee itakuwa na over 10,000 supporters, 10 million supporters. Kitu yenye iko na 10 million supporters, watu wawili watatu wenye tunakaa hapo, ni ngumu kuambia hawa wacheni mambo ya 2022. Sasa hii watu 10 million kwa Kenya mzima ndio unasikia. Mimi nataka kutetea wabunge wa Jubilee kwa sababu mimi ni majority leader yao. Shida yenye unasikia wabunge wa Jubilee kila mahali, unapata tu wakitaka hata wanaambiwa hey, msiseme 2022. Lakini raia hawa
wanakaanga tu hivi, wanakuangalia, wewe unasema mambo mingi, wanaangalia kando. Ukitoa tu 2022 masikio inasimama. Na kwa sababu tunataka kuchunga kura, hawa watu sio watu wenye hawana akili, raia wanajua tumejenga barabara, wanajua wewe na rais mumeweka stima, wanajua mambo ya railway, wanajua mambo hii yote. Na unaona hata tukifika mkutano wanaanzia hiyo, wanaanzia wasi, wanajua naibu wa rais wamesikia, wanasamba sasa mbunge yetu si ya sahi, tumepanga ile ingine mumepangaje? Na sisi tusipolete report, mtu atakwenda nyumbani. Na hakuna mtu hapa anataka kwenda nyumbani. Kwa hivyo mtuzamee. Kwa hiyo ama nini wanaiji? Watuzamee, waje tu tuseme, kwa sababu lazima tuseme. Ya pili, nataka kusisitiza na kuambia Wakenya, msikue nyinyi watu hapa nyumbani, hao watu wa Rift Valley hapa na Kenya mzima, msiwe na shaka kuhusu eti Jubilee imevunjika, because mimi nimeona magazeti imezidisha Jubilee imevunjika, imefanya hivi, imefanya hivi. Kusema kweli, vile nimesema, Jubilee iko na members over 10 million. Mwenye anapiga kelele ati ajelewa, anajiita sijeleweka na sijelewa. Wao ni watu karibu 5-6, sisi tunawaeleza. Lakini Jubilee mzima huko over 10 million wameelewa. Wale hawajaelewa wanajiita hatujaelewa, sisi tunawaeleza polepole. Na kwa hivyo msiweke shaka sana ati bishop ama nani hapa mkuu na wasiwasi ati huko mbele kuna shida. Hapana. Saa hii rais amesema munisaidie. Mimi time yangu imeharakisha, imebaki miaka 3. Wananchi nataka wanikumbuke kwa ile kazi Jubilee itafanya, kwa ile term ya kwanza na hii ya pili. Alafu ikifika wakati ya mwisho amemaliza na legacy yake, anaweka mzumari hiyo legacy yake kwa kumalizia William Ruto, kusema legacy ya mwisho ni kudeliver naibu yangu aendelee na kazi hiyo. Kwa hivyo achasema kwa ubaya, I think we have misunderstood the president. Watu wengine anasema tu wacheni nipange hii legacy yangu, mniwache mimi nisiseme sana kuhusu 2022, lakini nikimaliza mwisho huko, mzumari ya mwisho ya legacy yangu ni kumalizana na vile nilianza, vile nilisema hii ni njia. Mimi nimeelewa hivyo kabisa. Ile watu hawajaelewa vizuri ni ofisa moja mbili wako ofisi hapo, sasa wamebabaika, wanawacha mambo ya kufanya kazi yao. Hata najua rais hajafurahia, kwa sababu yeye anataka kuona Pokot na Tuken na Pokot na Marakwet wamekaa pamoja. Wale wangefaa kufanya kazi hiyo wamepabaika, wanaenda kazi nyingine. Message yangu ni moja tu kwa jamii ya Karijin. Kwa jamii gani? Ukiona mtu yote yule anapiga deputy president kutoka hii jamii, huyo ni msaliti. Huyo ni msaliti mkuu. Na wakosi sisi tulikuwa na Judas. Kwa hivyo hao, your excellency usijali. Hao ni watu wanapiga kelele kidogo kidogo. Tunajua mwelekeo wetu ni gani tukiwa jamii ya Kenya. Lakini hiyo nimesema, ukiona mtu anasaliti skin, huyo ai ameraniwa. Juu ya mapeni kidogo kidogo. Watu wengi ufikirie, your excellency, sisi tunasimama na wewe ati unatupea pesa. Pesa gani his excellency atatupea? Tunamfuata kwa sababu tukimuita tukiwa wajumbe anatusikiza. He is accessible. Ukipiga simu umkose atajibu. Ukienda huko kwa Ruben ama Faruk watakwambia kuja, utaona DP kesho kutwa yuko pahali fulani. That is the reason why we like you and we love you, His Excellency. Sasa wengine wetu wembu tumeiloko. Wacha nikwambie, hata nyinyi mkiwa hapa mnajua, ukienda Tharaka Nithi, ukienda Meru and the Ranger Central Province, I'm not here to speak on behalf of Central Province and other counties, but I just want to tell you, hiyo ndio njia tunangojea tu siku hizo kura. Wale wanalianga hata kabla wajachapwa, sijui atafanya namna gani, watalia, wajitayarishe kuweka mawakili ya kusema wameipiwa kila siku, eh? Kwa hivyo, sisi tuko nyuma yako, your excellency,
tumekuja hapa, mekuja katesi ya Resonet, mimi ni mwanakamati yake. Ya mwisho, David ndiye alibarikiwa akiwa kamtuka ndogo, kanatoka huko Marishoni. Unajua wanaona DB, wanaona, sasa hii kamutu, kalitokezea wapi? Kalitokezea wapi? Unafikiria, Mungu ndiye mwenye kugawa. Na Bishop William umeubiri. Thank you Bishop. Unajua labda kwa mboma yao, hata wako wanafikiria kama kunaweza toka sasa nchifu. Ndio unaona wanauliza, hii kamutu, kameenda, kameenda. Watu wengine, wanataka kiti ya president. Hakuna mtu amewakatasa na wasimame. Lakini maajabu wengine, hata ukiwauliza jirani wao watatu ni nani, hawezi wakakwambia. Kutachagua mtu ajui jirani wao watano pale. His Excellency anajua sisi wote, hata watu ya ODM, hata watu ya NASA, hata watu ya NGP, kwa majina na constituency. You'll be surprised, Your Excellency. Mimi sijui wengine, but surprisingly, anajua sisi wote. Kwa hivyo hiyo ni kipawa amepewa na Mwenyezi Mungu. Na wewe shikiria hapo. The sonnet ya mwisho, the very last. Najua sisi pale tuko tuna options tatu. Kwa wale watu ambaye sisi tumeweka mbele 2022 tutaweka kwa uraisi. Option ya kwanza ni mtu alizaliwa akabatizwa kama jina la William. Hiyo ndio option yetu ya kwanza. Option ya pili, hiko mtu mwingine anaitwa Ruto. Sije kama mnamjua. Option ya tatu, anaitwa Samuel. Wangapi nyinyi rabini mmeamua? Hebu tuonyeshane kwa ishara. Tunasema ya kwamba sisi tuko kule Nakuru tumemaliza maneno. Na sisi tumeamua. Na tuko na naibu wa rais tuko by 2022 tutakuwa karibu 1.5 million. Kwa hivyo rest assured. Na tutakuwa tunaenda na wewe kabisa. Ile kitu tu tunaomba, Jubilee ni kitu kimoja. Lakini kuna watu ambaye wamewekwa Chelogoi, sisi tulikupatia siasa. Huko na shirika maneno gani la siasa? Sio fanya kazi yako ya siasa. Yule mwingine naye amepewa PS, na yeye ndiye afanya kazi yake. Jubilee is one part. Lakini kuna watu ambaye tulipatia kazi kule bungeni. Sasa wameacha ile kazi walipewa, na ile unajua ukipewa kazi unaambiwa kazi yako ni hii na hii na hii. Na hatukuambiwa wafanye siasa. Na hao ndio watu ya wale public service officers ambayo wanaenda kuingilia siasa. Tunaomba waachane na siasa, na kama anataka siasa, kama Chelugui anataka kufanya siasa, unawacha CS, unakuja unaanza kupigana na Zoneta, so that unaweza so that we can be able to, kwa sababu hatutaki watu ya na kutumia idara za serikali kwenda kugandamiza watu. Iko watu juzi wanakutana sijui mipango gani, lakini Biblia inasema Mungu atakuandalia meza mbele ya nani? Na wakikupangia njama sijui ngapi, watakuja barabara moja, lakini Mungu atakupatia barabara nyingi za kuondoka.